tuendelee na somo letu sasa. Tunaanza somo letu. Leo tuna kazi moja tu. Tunakataa kushikiliwa na maadui wa nini? Basi, tuna shughuli moja. Tuna shughuli moja. Mathayo 10:36. Msomaji wangu tafadhali. Tasoma. Naam. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Soma vizuri. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Kuna mtu aje kusikia? Tasoma. Adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Kwa hiyo Yesu anajaribu kutusaidia. Adui anayekutesa na kutabisha maisha yako hajatokea nje, hajatokea mbali. Ni yule wapi? Nyumbani, kwenye familia, anayekujua in and out. Kwa hiyo usianze kutafuta kwanza wa nje, anza kutafuta wapi? Wa ndani kwanza. Bwana asifiwe. Sio mimi, ni Yesu anasema. Kwa analeta mafarakano, hamwelewani, hamsikizani, mambo yasogei, hamfanikiwi. Usianze kutafuta mtu wa nje. Huyo wa nje mwenyewe lazima apate ridhaa na wanaomiliki ukoo. Hakuna anayeloga wewe kama hajapata kampani kutoka wachache wa familia uko wewe. Hilo lielewe. Haipo. Sasa wewe unapookoka, maana yake tayari umeshakuwa ni adui yao. Unapoenda kazini, anayetaka kushusha kule kazini akichungulia hivi wanajuana. Anasema bwana, huyu jamani adui yetu, sasa na sisi adui yetu tuungane. Kwa hiyo wa kazini ni kwa sio shida. Mtumishi mmoja anaeleza. Anasema siku moja usiku, huyu yuko nyumbani kwake, akiwa pale Mungu akamfungua macho yake. Akashangaa kuna watu wanaofanya nao kazi, anaona nje ya nyumba yake. Akashangaa kuna watu wa familia wapo nje ya nyumba yake. Akashangaa watu wa kwenye ule mtaa wapo nje ya nyumba yake. Wote wanamtafuta nani? Na katika eneo ambao watu wa giza wana ushirikiano, wachangwa. Okay. Kuna siku nadhani niliona hapa, tulikuwa namwambia binti moja hapa, akanafanya hivi. Kama mtu unakumbuka siku, wewe unafikiri hivi kawaida? Anaomba usaidizi. Jamani, nimeshakwama, mambo yako mazito. Okay. Mfano wa kawaida wa jinsi ya kimwili. Bwana asifiwe. Wakati mlikuwa mnafuatilia ile vita ndio kati ya Marekani na Iran, si unakumbuka? Wale waliokwenda kule helikopta yao kadondoka. Walikuwa ni maskari wangapi? Sema captain walikuwa wangapi? Nini kichotokea? Wale tayari biashara kwamba, si ndio? Nini kichotokea? Maskini wa Mungu, kanisa hili. Mbulula Mbulugasa. Hamjui kinachoendelea duniani. Ilibidi Marekani watume helikopta, si ndio? Watume wanajeshi kwenda kuwalisti wale waliofanyaje? Walioanguka na ile helikopta yao. Si watu waliokolewa pale kufa, si ndio? Wachawi ndio wako hivyo. Lakini sisi wapendwa, mwenzetu akipigwa ngwala nasema nimetenda dhambi lile. Badala ya kumsaidia kumrescue mwenzetu achomoke kwanza, tukikaa chema tumuulize mwenzetu ilikuwaje? Sasa hii yuko tayari pale chini, badala ya kumsaidia utakuja kushukia mtu ashakufa. Hii maswala uliangukaje, ilikuwaje kwaje, hiyo tutaje tulizane baadaye. Ila cha kwanza tukuokoe kwanza. Wakatuma ndege zao. Afuza kikao wenyewe kwenye kambi na unauliza ndugu zangu ilikuwaje? Bwana kwa kweli tulipoteza direction. Kwa kweli bwana walituotea litandika bao moja tukashika balance tukadondoka. Mtaka kuelezana hapa. Lakini wewe unatafuta maelezo, mwenzako tayari kwenye danger na adui unatafuta kumaliza. Wewe hayo mambo mtaulizana baadaye. Mwenzako tayari ameshapigwa mweleka na shetani. Ombeni kumsaidia kwanza. Ni Petro yuko jela. Na Herode amekusudia ule usiku wa siku yake amalize. Nyinyi mnaanza kutafuta Petro ulikosa nini mpaka shetani akakufunga. Haya inasaidia nini? Ilibidi kanisa liombe kwanza.
kwamba Mungu kweli jamaa kuondoka sasa hivi hatuko tayari, bado tunamhitaji kwenye kazi yako. Na Mungu akatuma malaika akamtoa, si ndio? Na akampeleka kwenye nyumba ya waombaji. Sasa mkishafika pale mshamona mlikuwa mnamwombea, alikuwa amekamatwa na shetani. Sasa ndipo unamuuliza ndugu yetu, James, kwaje James? Ilikuwaje mwenzetu kaanguka kwa yule mwanamke, ilikuwaje? Ilikuwaje rafiki ukaiba? Bwana kwa kweli ndugu yangu bwana ni basi bwana kiba Mungu amenisaidia. Si ndio jamani? Sasa angalia kaanguka mwizi ule kibaya. Ukija kushtukia ni marehemu wa juzi. Afu inakusaidia nini? Asubuhi shetani atafuta kumaliza. Wewe inakusaidia nini? Cha kwanza, adui zako ni wale wa nyumbani. Ili wakutandike vizuri, wanatafuta usaidizi watu wa familia. Kuna mama mmoja ambaye tulikuwa tunasaidia naye, alikuwa anakaa hapo jua. Sasa hivi ameshafariki. Alikuwa anakaa yule mama, alikuwa alikatoka mguu tukamsaidia. Mnakumbuka yule mama? Mnakumbuka sisi tunamwombea hapa. Wachawi wa Sabasaba, maadui zake walikuwa ni wa Kibiti. Kama nakumbuka Kibiti. Wamekuja kutoka Kibiti kuja kumloga Sabasaba. Wakatafuta kampani ya watu wa Sabasaba na kuwalipa hela. Kama mnakumbuka sana tunawalipa nini? Kama sio saulifu. Asema tumekodisha wachawi wa Sabasaba na tunawalipa hela. Kwa maana nyota itoshwa kule wakakodisha na hapa. Wakaangalia hapa kuna washirika wenzetu kama sisi hapa wako hapa. Na wana mitandao wanajua. Wanasema Sabasaba kuna wachawi sana na mimi sijui wapi. Na kule wapo. Na ukifika kule ukijua ushafika kule wanawasiliana wakasema jamani mtu wetu kafika huko. Endeleeni dozi. Nilishangaa kumbe wale jamaa wao wanakodishwaga. Wanakodishwa kukuloga. Hapo unasema hii mambo ya ajabu kweli. Yeremia 50. Yeremia 50. Yeremia 50. 33 na 34. Tuchangamke pale. Nataka tutikise mikono iliyokushikilia. Yeremia 50:33 tafadhali. Yeremia 50:33. Nitasoma. Naam. Bwana wa majeshi anasema hivi. Taratibu brother. Wana wa Israeli. Naam, kuna mtu ametembea na pressure hapo tafadhali. Amina. Taratibu kidogo. Nitarudia. Haya, asante sana. Bwana wa majeshi anasema hivi. Sawa sawa. Wana wa Israeli na wana wa Yuda. Naam. Wameonewa pamoja. Wameonewa pamoja. Na wote waliwachukua mateka wanawashika sana. Na wote wanaowachukua mateka wanawashika sana. Wanakataa kuacha. Wanakataa kuachia. Wewe nani leo kushikilia anakataa kuachia? Amen. 34 anasema wana wa Israeli na wana wa Yuda wameonewa pamoja. Sasa wale waliowashika, wale waliowashika, aliyekukamata anasema hivi, nimwachie akafanikiwe, nimwachie akaolewe, nimwachie akasome, simwachie. Wewe unashangaa tu shuleni, mbona sielewi? Ni bwana mama naomba msipoteze hela zenu. Tukutane wewe binti anasema msipoteze hela zenu. Mimi shule staki. Unafikiri yeye. Lakini ukiangalia huku backup yake alikuwa anakwenda vizuri kweli kweli. Wanajua huyu jamaa tukimwacha asome huyu. Atakuja kuwa nani baadaye? Wanaweza kuletea marafiki wa hovyo. Makundi ya hovyo. Ni binti tunashangaa vijana vikuangushia hapa. Lakini ulikuwa na ndoto kubwa, ulikuwa na hatima kubwa. Yule anayekushikilia anasema huyu simwachi. Ila wewe unaombaje? Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mwingine akasema wewe kuna mtu anaota ndoto zaidi ya mara 4. Anataka kwenda mahali. Yuko na chombo chake cha usafiri. Mbele anakuta gogo. Anamwambia hapo uvuki. Ulikopita kuna tosha hapa
huvuki. Nyingine nakuta mtu yuko mbele, yaani anakwenda nakuta mtu mbele, alafu anamfanyia hivi, anambia hapa upiti, kwa sababu nguvu zake yeye na nguvu za huyu anayemzuia, aliyemshikilia ni ndogo, ni ngumu kuvuka. Utajikuta kwa jinsi ya mwili kuna maeneo kuvuka ni changamoto, huvuki. Kama kipato chako ni 100,000, unatamani kuwa na milioni, utaisikilizia kwenye kichwa tu. Kuna mtu ameshakuwekea usio hapo, wewe mwisho 100,000 hapa uvuki, unafanyaje? Nakumbuka Ijumaa nitoa mfano hapo, aliyekushika ana nguvu kuliko. Amen. Unamhitaji Mungu mwenye nguvu kuliko mwenye nguvu aliyekushika. Ndio maana 34 pale nasema. Tasoma. Naam. Mkombozi wao ni hodari. Mkombozi wao sasa ni hodari. Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Ndilo sasa jina lake. Yeye atawatetea kwa bidii. Yeye atawatetea kwa bidii, apate kuistarehesha nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hajalishi aliyekushika na nguvu kiasi gani, mtetezi wetu yupo. Aha. Ayubu 19. Ayubu 19. Ayubu 19. Mstari. Ayubu 19. Mstari. Najua mtetezi wangu yuko hai. Amen. Mstari ngapi pale? 25. Tasoma. Lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai. Najua kabisa anayenitetea mimi yuko hai. Na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Hatimaye atasimama juu ya nchi. Bwana asifiwe sana. Amen. Haijalishi ni watu wa familia wamekushika, wamejikusanya, wamefanya organization kwamba uhakikishe wewe hutoboi, uwe na tumaini moja tu, anayekutetea yuko hai. Amen. Huyo ndio mtu muite akutoe kwenye mikono yao waliokushika. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jamani, unanielewa ninachokisema? Amen. Unaelewa ninachokisema? Amen. Tunahitaji Mungu sasa atushike kwa mkono wake. 45 Isaya mstari wa kwanza. Chapchapa. Mstari wa kwanza tu. Tasoma. Naam. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koresh. Weka jina lako pale. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Daniel, masia wake. Naam. Ambaye nimemshika mkono wake wa kuume. Ili kutiisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno vya ufalme. Ndio. Ili kufungua malango mbele yake. Hata malango hayatafungwa. Nimemshika mkono wake wa kuume. Tunahitaji Mungu atushike kwa mkono wake wa kuume, akawatiishe maadui wa familia mbele zetu. Waliofunga yale malango yapate kuiachilia kwa jina la Yesu. Amen. Waliofunga njia zetu, njia waziachilie kwa jina la Yesu. Amen. Alafu anasemaje mstari wa 3 pale? Anasema nami nitakupa hazina za gizani. Na mali zilizofichwa za mahali pasiri. Kuna mali zako ziko somewhere, watu wa familia wameshikilia, maana wakiziachilia watajua utatoboa. Kuna mmoja tunamwambia sema huyu akiwa na hela huyu atamjengea Mungu huyu. Akasema wow, kumbe kuna watu Mungu anapatia hela special kwa ajili ya kutegemeza kazi ya Mungu. Kuna kigabu kimezuia mahali. Ni maombi yangu inabadilika hapo. Hatunaje kuhangaika, kumbe kuna watu walishaandaliwa tayari. Lakini kuna mtu amewazuia, anasema huyu hakuna, kashikwa hakuna. Nikaota ndoto wiki iliyopita hii katikati ya. Ilikuwa Jumanne kwa mkia Jumatano nikapiga hapa. Nikafundisha somo jioni hapa, upako wa mlimani. Bwana asifiwe. Niliota niko na mtumishi mmoja mkubwa sana. Huyu mtumishi nikaota kwenye kiwanja cha pembe 4, kila pembe niliota kondoo na mbuzi wamefungwa minyororo mirefu. Kondoo na
unajua mwenye fasili yake. Alafu akawa anasema wakusanye, akawa ameshika mnyororo mmoja kule anavuta. Sasa tunaanza kuvuta kwa pamoja, tunakusanya wale kondoo na mbuzi kama wamefungwa kwenye pembe. Tumewaleta katikati, kuna kondoo mmoja kwenye pembe ya kulia kwangu kule, kafungwa mnyororo, nikasema mvute na huyo, ni kondoo mdogo hivi. Sasa wakati namvuta nikaanza kulia. Kwenye maono nalia. Nikawa nimeshajua tafsiri yake. Kama hujajua usinifuate baadaye kuniuliza. Nikishajua maana yake ni nini. Kumbuka ni kondoo na nini? Wamefungwa. Afu nasema wakusanya. Nilipomvuta huyo wa mwisho, wamekusanya pamoja. Sauti yake naisikia nasema, Tanzania, unajua kwa nini Mungu anamaanisha nini? Nikashtuka, nimeshtuka. Yaani muda ule ule nikakimbilia hapa kanisani. Kondoo? Kuna kondoo humu wamefanyaje? Kuna mbuzi ambao hawajaokoka wamefanyaje? Wanatakiwa wafanyaje? Nikasema najua makosa yangu. Nikashangaa ile Jumatano nimefunga kuomba, nikashangaa yule alipotea muda mrefu karudi. Na mwingine amekuja akaokoka. Na sijamuona hapo. Nikasema kumbe nina kazi ya kuwakusanya na kufungua nini? Minyororo. Maana maombi mmenielewa Mmenielewa Ni kuwakusanya hawa kondoo na nani? Na leo watu hapo hujaokoka, najua Mungu amekuleta hapo upokee Yesu hapo. Na vifungo vifanyaje? Tukutoe minyororo ile. Ndio mmenielewa bila shaka. Usiniambie baadaye baba sijakuelewa. Nitakuacha kidogo kwanza. Bwana asifiwe sana. Zaburi 37:24. Watu wamefungwa ati. Kondoo wenyewe wamefungwa. Mbuzi wenyewe wamefungwa. Tasoma. Naam. Ajapojikwaa hataanguka chini. Anapojikwaa huyu mtumishi wa Mungu, huyu mtoto wangu huyu, hataanguka. Bwana atamshika mkono na kumtegemeza. Bwana atamshika mkono na kumtegemeza. Bwana asifiwe. 73:23 tafadhali haraka haraka pale. 73:23. 73:23 nasemaje? Walakini mimi ni pamoja nawe daima, umenishika mkono wa kuume, utaniongoza kwa shauri lako, na baadaye utanikaribisha kwa utukufu. Umenishika kwa mkono wa kuume. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Acha Mungu atushike basi. Amen. Nasema acha Mungu atushike. Amen. Atutoe kwenye mikono waliotushika. Amen. Waliokuwa na nguvu kuliko sisi. Tunaye mtetezi wetu. Na huyo leo atatutetea kwa bidii. Nilikwambia mapema kabisa, anga liko wazi. Nimeanguka hapa, niliona malaika wengi hapa. Wameanguka hivi, mabao yao yanafanya hivi. Mimi sijajua kama mmeona. Sijajua. Tulisema tutaki ibada za dini. Tuko hapa tukutane na nani? Na Mungu. Only that. Ibada ambazo hutamwona Mungu ni wanasemaga ni makusanyiko. Kama mkutano wengine wa bonanza huko na makusanyiko mengine. Tunachohitaji tukusanyike kama desturi ya wengine, tumuone nani? Unapotoka usimesi leo. Ndio maana ni kazi yetu sisi sasa kuandaa mazingira ya watu wakutane na nani? Kwa hiyo Mungu asipoonekana lazima wa kwanza kuhojiwa ni sisi, tulipo dhamana ya kutunza nini? Amina. Amen. Ndio maana nikasema leo tufunge wote basi. Mbona tunategeanaga kufunga? Tufunge wote. Wangapi wamefunga? Toka saa 12 naambia toka jana saa 12 ufunge. Haya, naona walaji hapa. Lidia umekula? Saa 12 tutoka saa 12 jioni. Mwenye nimefika saa 11 kaambia teacher leo na hamu ya mwindi tafadhali nikaangia mmoja kama saa 12 hajafika. Senga nikavunja agano. Tukamchangamkia yule mwindi. Sio Mwarabu, mwindi yule. Tukamla. Kwa nikitoka
nikitoka hapa nitafungulia pale mbele na ndugu yangu nielekeshe moja hapo moto. Bwana asifiwe. Saa 12 jamani. Yendoka saa 12 uli. Mchana nikwambia ikifika saa 11 piga hata ugali wako hivi rundo. Wewe fukia tukikupa 12 lako la patano usile. Bwana asifiwe. Sisi tumekubaliana kwa saa 12 usioje kitu basi kwa saa 12 pale. Wewe saa 11 piga ugali iko hivi kilo 2. Likalie pale tafuna daga wako. Na maji cha 3. Kufuna kama umetulia tumbo na yema hivi. Andika hapo chini njia anazozitumia adui wa familia. Sasa kuna watu wasaba waelewi, kuna watu hapo saa 1 tu kapiga ugali wake. Anajua kabisa mchungaji sema saa 12 mwisho. Dharau hizo. Hizo dharau. Unashindwa kuheshimu neno la madhabahu. Njia anazozitumia adui wa familia au ukoo kukushikilia. Njia anazozitumia adui wa familia au ukoo kukushikilia. Namba 1 ambayo imetesa wengi na mimi imetesa pia. Sasa mimi nishajikataa mimi sio wa kwao. Namba 1 ni kupitia maagano ya uchawi na uganga yaliyofanyika na mtu mmoja. Ni kupitia maagano ya uchawi na uganga yaliyofanyika na mtu mmoja. Ni mmoja tu anaotesa, mnadondoka kila mwaka. Ni mtu mmoja ndio anakula nyama kila mwaka. Ni kupitia maagano ya uchawi na uganga yaliyofanyika na mtu mmoja kwenye ukoo au familia. Kwenye ukoo au familia na kuwatesa familia nzima au ukoo mzima. Bwana asifiwe. Ni kupitia mtu mmoja. Wakati tunahangaika na usanii wetu, tukajiingiza kwa waganga wa kienyeji. Amen. Na huko tukafanya vitu vya ajabu kidogo. Haleluya. Ilifikia stage fulani tukaambia tupeleke vitovu vya watoto. Sasa juza vitovu tunapata wapi? Kwa tukawa tuna coordinate na hao wazalisha kwenye hospitali. Hospitali moja kwenye Mabana. Watuletee vile wanavyokata baada ya mtoto kufanyaje? Kuzaliwa. Hizi tunaelewa mama. Kisha zaliwa tunakataga hizi nani? Tukawa tunawapa hela. Msione watu wanafanikiwa sisi ni wasanii kwa juu. Kuna siri nyuma yake usiyojua. Alileta, nakumbuka ameleta ule mfuko unavuja kabisa damu. Vilichomwa vile vitovu, zikachanganywa na ndimu na dawa, tukachanjwa na chale humu. Asante Yesu, nafutika moja moja. Chanjo humu kote humu, chanjo hapa. Wewe chanjo kweli. Tukapewa masharti ya kwanza, siku 7 utaki kutana na mwanamke. Sasa kama ulikuwa ni mlogo donoa, hicho ni kifungo kibaya sana. Sharti la pili, hutakiwi kula nyama. Hapo mimi ndo nilikamata. Kwa wanawake kwani nilishinda kwenye nyama. Siku 7 nisile nyama. Sasa tayari tunajua tuna jina mjini, inaonekana kwenye video. Mimi zengaza ngeza sana mjini, moja kaniona ni siku ya 3 nakumbuka. Msanii. Comedy vipi? Shwari. Njoo kumle supu. Nimesahau. Nimeenda kwenye ile hoteli bar. Supu na chapati nakwambia. Nimepiga chapati moja tayari nyama ziko huko, nyingine iko mdomoni. Akili nakumbuka uliambiwa nini? Nikasema toba.
pale pale, mudi ya chapati ilishia pale, na aliona jamaa nilivyoshtuka, aliona akasema, vipi mzee? Ya hamna, nimesema utajiri wa mtu si anayo yeye. Nikampigia Mbogera, tulikuwa kwenye kikundi kimoja, tumeoga dawa wote, tuko uchi. Nakumbuka Mbogera, usiku njia panda, tumeoga dawa uchi, siwaje mchezo haya mambo haya. Nikasema hapa kingine nikamata phone, najulikana sasa ya saa 8. Nikamwambia ndugu yangu, umekosa masharti. Unaona sasa, kaanza kunilaumu, ndio nilishakosea sasa, tungine huko isaidii. Tumeenda kule kwenda kumweleza yule mganga, akaenda kuwaita wazee, yakapanda majaga, yalikasirika, masharti nikosea. Bwana asifiwe. Nataka nikueleze kitu gani? Wakati tumeendelea zile dawa, siku moja kulikuwa kuna jambo moja ambalo mimi tuingia agano na yale madani yao, mashetani yao. Mimi nilikuwa sijui. Kumbe jua linapozama, linapochomoza, kuna jini maalum wanahusika, wanasimamia idara. Kuna mambo mengi kwenye ulimwengu watu hawajui na nini. Na kuna jini wakati jua linazama linahusika na idara. Kwa walikuja pale, anaitwa jini mchweo na machweo. Walichukua mkono wangu huu, waliuangalia, akasema, "Roho, bwana nyota kali sana. Tuachie tutoke naye." Yule mganga alikataa. Na yale majini mwenyewe kipindi alikataa. Sasa bwana huyo wa kwetu. Najielewa neno yangu Mungu aichwe, najielewa. Ila alisema kabisa, nitazama hivi, akasoma kila kitu. Usiku saa 6 tukaambia tulale pale, waheshimiwa watakuja. Mbogera sijui kama aliona. Tukiwa tumelala pale, kuna lisana lake moja limevishwa shanga pale na nini, limelala kwenye madhabahu yake pale. Mimi nilikuwa nimelala pale, ndio mimi ndo kiongozi wa kikundi. Kwa mimi nilala pale. Usiku wa saa 6 nikaona limekuja baya. Si nimelala hivi, nilikuwa nimekuja usawa wangu hivi, naliona. Nikapiga kelele. Nikashtuka. Yule jamaa alipokuja asubuhi, ilibidi jitie tu mpaka asubuhi. Alipokuja asubuhi akasema, "Vipi, mliona waheshimiwa?" Sikasema, "Waheshimiwa gani?" Ikabidi nimueleze, akasema, "Ndio." Kama niliona moja, akasema, "Una bahati sana, umeona waheshimiwa." Akasema, "Ndio waheshimiwa wako hivi?" Ndio nasema waheshimiwa ndio wako hivi. Yanatisha. Nikasema, "Jamaa wachawi wana moyo. Konana majini wana moyo." Amen. Sasa kilichofuata, kuna yale majioka yake. Amen. Kuna chumba chake kiko hivyo, amezungushia vitambaa fulani vyeupe. Tukatakiwa tulete karatasi nyeupe plain au zile mistari. Alafu sasa ndio tuandike agano. Narudi kwenye agano sasa. Somo langu. Lile agano ni niandike majina yangu matatu. Anselm Gerald Mwapi. Ninyi ndio mtakuwa Mungu wetu. Mtakao tusaidia kwenye masomo yetu ya usanii. Hatutafanya chochote bila ninyi. Lele. Tukaandika na saini pale chini, na Mbogera naye kaandika, tukatumbukiza kwa wale majamaa pale. Kwa huku tunatamba mjini huku, tunawazewa kazi. Hatuogopi chochote. Hansi huyu anakuja kutokewa na Yesu usiku. Natakiwa niokoke. Mara 3. Alhamisi nakumbuka nilipotokea usiku wa Alhamisi, nilikuwa na tukio moja napenda sana. Usiulize tukio gani. Na hata sasa kwambie. Asubuhi ukolo inauma. Sina amani. Asante Yesu. Airini. Mkono kidogo. Nilikuwa nakaa kwa babangu mdogo. Yule pale kipindi tulikuwa mdogo sana. Mdogo sana kama kina Abigaili, mgeni mkubwa kama kina Saliko chekechea. Kwa mdogo sana. 2027, 28, 29 nakumbuka. Pale tulipokuwa tunakaa, nilipokuwa nakaa kwa baba mdogo Msimbazi hapo. Asante Yesu, kuna mchungaji kwa mpangisha pale. Asubuhi nikibidi nimfuate, mikono iko nyuma. Mchungaji nataka kuokoka. Sasa tayari comedy, unajua ni comedy.
Akasema wewe acha utani wako, utakokoka bwana, utakokoka. Acha utani wako. Akaendelea na mambo yake. Mimi huku ndani hajui. Kama mtukaje na kuokoka na kufa hapa. Kama namsumbua sana. Ibidi afanye kwa ajili ya kuniridhisha. Ajui mimi nimemaanisha. Akasema njoo sebule. Nikaenda sebule, piga magoti. Nimpiga magoti. Wakati juzi na jana bwana niambia okoka, hapo najifanya mjanja. Nikakamata. Nikampoza sala ya toba pale, akaniombea. Nikajua yatalipuka. Yaani mawazo yangu yote nikajua hapa lazima viumane. Nakumbuka tuliwekewa hilizi moja ndogo sana hapa, wasema na ulinzi. Akaiweka hapo kama hivi saa yangu hii. Kaeka hapa akaisomea, ikapotea. Hilizi nyingine kubwa ikaweka kichwani hapa. Akatamka maneno yake ikapotea kichwani. Akasema yeye hakuna atakayewagusa. Kwa tunatembea huko mjini huku tunajeuri yote. Tuna ulinzi. Nimeokoka sasa. Nikajua atakaponiombea yatalipuka. Naona hajalipuka bwana. Yaani bwana sikilizia. Zitalipuka. Nikawa na Biblia ibada. Pole wewe. Biblia inasema aliyesamehewa sana upenda. Aliyesamehewa kidogo, wewe inawezekana umesamehewa kidogo. Inategemea Yesu amekukuta wapi. Ndio maana mvivu ibada namna hii. Sikuwa nahitaji mchungaji anipigie simu. Nilikuwa najua ibada zote. Wananiita niko kanisani. Sasa angalia. Tayari nimeshaingia agano. Imepita kama siku kadhaa, yule mganga akanipigia simu. Siku moja kaja kutana Gongo la Moto pale. Kaambia, "Nani upo? Anahitaji nangu ile kanisani ile. Upo?" Kaambia, "Nipo." Alinipigia simu, akaniambia, "Umefanya nini?" Sasa mimi mambo ulimwengu leo kwa sijui. Nikasema sijui kifanya. Kwenye simu, akaambia ulichokifanya, akaambia ndio. Akasema tutaona. Sasa sinamjua nimekaa naye. Hofu ikaniingia, nikasema hapa sasa nafanyaje? Nijikuta tu mdomoni mwangu nimesema, Yesu ninakukimbilia wewe, nisaidie. Usiku na watu tu kwa kilinge chake pale. Kachemsha dawa. Kampa Mbogela kanywa. Mbogela alikuwa hajaokoka bado, nilianza mimi kuokoka. Na hivyo Yumana akaokoka mwenyewe. Kaja kwangu nikakataa. Mara pili nimekataa, ya tatu nakuonyesha mwenyewe. Nikashtuka. Niliomba ule usiku, sijui maombi ilitokea wapi. Nikiwa kanisani naomba, kama ibada tu kawaida kufungua maombi na nini ibada tu kawaida za katikati ya wiki. Mimi kule baba, navunja ile magano niliyoingia. Si niliingia mimi. Sasa fikiri sasa. Labda sijaokoka kwa mfano. Na nimeingia ile maagano nimeshajimilikisha mimi. Ibrahimu wakati anaingia agano na Mungu na wale watoto wake ambao walikuwa bado hawajawazao kwenye viuno vyake, waliingia kwenye nini? Na Mungu wa Ibrahimu. Maana na mimi tayari wao kina Sala, wakina Joshua walikuwa tayari wapo kwenye nini? Ambalo mimi nimeingia. Kwa mtu mmoja, Mathayo, Warumi 5:12 nisome pale. Kwa hiyo unateseka leo, kuna mtu mmoja tu. Kavunja masharti yenu, mnadondoka ninyi kama Mungu. Kuna familia moja kijiji kwa tunakaa. Ilikuwa na mafanikio, walikuwa na matrekta au na mashine za kusaga, ndio kama tajiri pale kijijini. Kumbe utajiri wao na madumani. Sijui nani yule alikuwa ameenda amekosea masharti bwana. Ilikuwa kila mwaka anadondoka. Alafu anadondoka wale muhimu yani. Yaani wale wazito walipukutika. Yaani tani kirudi nyumbani kule naangalia ile familia maskini wa Mungu sasa maagano mabaya. Mzee mmoja pale alikuwa na duka kubwa, kumbe na alikuwa na kishirikina. Akakosea masharti. Nirudi mwaka mmoja nikamkuta rafiki yangu lile duka lile amegeuza ilikuwa nyumba ya kupangisha. Alikuwa na kitabu kiko huko kashuka akasema Sasa angalia watoto wake. Mwingine yeye kutania kwa Dar es Salaam. Hana maisha. Lakini shida ni agano alolikia nani? Baba yake. Anatafuta utajiri, anatafuta mali. Unajua nini anapitia haya vipi? Baba yako aliingia agano gani unajua? Mama yako anakutafuta wewe, zikali alipata shida kupata uzao, kaenda kule. Unajua alipatana nini wale waganga?
fanya semina Chanika. Huyu binti mchungaji ameletea sababu na shida zake na nani anataka ndoto sijui kuna mtu anamwingilia lelelele watu wake Kilombero. Niko ile huduma ya mtu mmoja mmoja, pepo zikalipoa moyo kwetu. Mama yake kabla hajamzaa huyu alikuja kwetu kutafuta watoto. Huyu ni wa kwetu, tumekabidhiwa sisi, ndio sisi tumemuoa. Shida kwani ni ya udada? Mama na alishakubaliana ukinipa mtoto atakuwa kweli. Hivyo maana tayari ushakabidhiwa. Sasa wewe umezaliwa, mama yako ashasema bwana huyu ni wa kweli. Wewe hujui. Unashangaa unapitia matatizo na matatizo. Kumbe ni mama yako alishakuzaga zamani. Kuna habari. Naongea na mtu hapa. Sasa unafikiri umezaliwa, lakini swali kuzaliwa kwako. Wengine watoto wa dawa huko hapa. Wengine ni mganga tu akasema akupake dawa, we mama akasema sawa, ukapaka dawa. Ndio wewe umezaliwa baada ya kupaka dawa. Warumi 5:12. Nitasoma. Kwa hiyo kama mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Kwa mtu mmoja dhambi iliingia. Kwa mtu mmoja. Kwa unaona kupitia mtu mmoja ndio matatizo kwenye familia. Yamefanyaje? Mateso mnayopitia kuna mtu huyu mmoja. Nataka na wewe mtu mmoja ondoe mateso kwenye familia kwa jina la Yesu. Amen. Ondoe umaskini kwenye familia kwa jina la Yesu. Amen. Kule kutokuolewa kuondoe kwa jina la Yesu. Amen. Kule kutokusoma kuondoe kwa jina la Yesu. Amen. Kule kufa kuondoe kwa jina la Yesu. Kama ni mmoja mwingia kwenye shida na wewe mmoja jitoe mwanga. Na mimi nimeanza na kizazi changu nikasema atakayegusa watoto wangu mimi na yeye. Kabisa gusa wa kwangu tafadhali. Unanielewa? Amen. Unanielewa? Unanielewa? Kwa mtu mmoja dhambi iliingia. Na kwa dhambi hiyo mauti. Na kwa hiyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. 13 ishao. Na hiyo mauti ikawafikiria watu wote. Ndio maana wewe leo una kisukari kama chawale. Kuna mtu naongea naye kunipigia simu kutoka Karagwe. Mama kisukari, yeye kisukari, huo kwao ni kisukari. Kaokoka. Hicho sio kisukari cha kawaida. Kuna mlango ulifunguliwa na mtu huyu mmoja. Lazima ufanyaje? Baada huko. Kwa hiyo unapokuja kanisani tumekuja kwenye vita. Tunakuja vitani. Kwa unapotoka nyumbani jiandae kabisa nimeenda kanisani ni vita. Kwa lazima maandalizi uwe nayo kabisa toka nyumbani. Bwana naenda nyumbani ni kwa ajili ya kupambana. Sasa unakuja umekaa kia salama. Simama umekaa unatafuta mabishi. Omba. Utachibu. Familia imeshikwa. Omba. Umetoa macho hapo. Hata mwingine tamani tungeenda nije pale kulaza kidogo kibao uchangamke. Yeye anatamani mtu apambane, mtu amekaa angalia. Mpaka mjini kamwambia acha kuangalia funga macho. Yeye mtu amekaa tu naomba anakaa angalia funga macho hivi. Unakuja kushangaa watu. Kuna mtu mmoja tunawatesa na madhabahu zake. Ezekiel 22:30. Madumani ya kutosha anatafuta mtu. Anajua familia zetu zimefungwa, anatafuta mtu. Yesu akawaambia wanafunzi wake, nendeni kwenye kile kijiji. Mtamkuta punda na mwanapunda wamefungwa. Wafungue. Afu nileteni. Atakayeuliza yeyote, waambieni Bwana ana haja nao. Kwa Mungu lazima akutafute wewe, akikupata sasa wewe nenda kwa mamlaka ya Bwana aliyokupa. Wakikuuliza familia kwa nini unafunga huko, unasema Bwana ana haja na huko. Bwana ana haja na kizazi. Bwana ana haja na hawa watu wamtumikie. Unayo majibu ya kusema. Hujajituma, umetumwa.
anatafuta mtu, niko hapa. Ufunuo Yohana 5 mstari wa 9 na wa 10. Nakupa tipu za kusimamia. Yohana 5. Ngapi? Unasema yule mtu mmoja alituingiza kwenye uchawi, kwenye maagano ya mauti, maagano fulani, vunja. Mwambie niko hapa. Nenda. Mstari. Ufunuo Yohana 5, 9, 10. Chapchap. Nitasoma. Naam. Nao wakaimba wimbo mpya. Nao waimba wimbo mpya. Wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kukifungua mihuri zake. Ndugu, soma vizuri na kunyang'anya maiki tafadhali. Sina Biblia lakini naona kuna ishara. Nitasoma tena. Soma tena. Nao waimba wimbo mpya. Nao waimba wimbo mpya. Wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu. Kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake. Na kufungua muhuri zake, Na kwa kuwa ulichinjwa, na kwa kuwa ulichinjwa, ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila za lugha, watu wa kila kabila na lugha, watu wa kila kabila na jamaa, na taratibu, watu wa kila kabila na jamaa na taifa. Umeruka hapo. Watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Bwana apewe sifa. Amen. Kwa Mungu, Yesu alichinjwa, damu yake akaitumia kukununua wewe. Anamtafuta mtu huyu ili kupitia wewe mmoja uhusike kukomboa ukoo wako. Amen. Uhusike kukomboa familia yako, uhusike kuokoa na taifa lako. Anatafuta mtu. Lazima useme, Yesu niko hapa. Ulinunua kwa damu yako, na kwa damu yako Bwana na ununua ukoo wetu uliouzwa kupitia maagano yaliyofanyika kwa damu. Hakuna agano linalofanyika bila damu. Ndio maana sisi ni tumwage nini? Yalifanyika mambo. Yesu alitoa damu yake, kwa damu yake katununua. Wewe ni kuhani wake. Amen. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9. Petro wa kwanza mstari sura ya 3. Twende mstari wa 9. Tasoma. Watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndivyo mlivyoitwa, ili mrithi baraka. 10. Kwa maana atakaye kupenda maisha. Rudi 2 sura 2. 3:2. Mstari wa 9. Petro wa kwanza 2:9. Tasoma. Chap. Bali ninyi ni mzao mteule. Sema bali mimi. Ni mzao mteule. Naam. Ukuhani wa kifalme. Naam. Taifa takatifu. Watu wa milki ya Mungu. Naam. Mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita. Mtoke wapi? Gizani. Mtoke wapi? Gizani. Mtoke wapi? Gizani. Mtoke wapi? Gizani. Mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Bwana apewe sifa. Amen. 10. Wewe ni mzao mteule. Amen. Bwana amekununua, amekukomboa. Utoke wapi? Gizani. Uingie kwenye nuru yake ya ajabu. Sasa wewe ukishatoka kwenye giza, wale ndugu zako walioko kwenye giza, ukoo ulio kwenye giza, familia iliyo kwenye giza, wewe ndio kuitoa kule kwenye giza iingize huku na wewe. Usifanye Mungu amekuokoa kwa ajili yako peke yako. Kuna watu nyuma huku wanasubiri, wanakungojea, na Mungu inabidi akutumie wewe. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunayo nini? Damu.
Kama tulinunuliwa kwa damu, basi leo na sisi tunawalipa damu waliotushikilia watu wa chini. Amen. Amen. Kama damu itufanya sisi tukashikiliwa na kumilikiwa kupitia maagano aliyoyaingia, basi na sisi kupitia damu ya Yesu Kristo tutakwenda kuwapatia damu kama malipo watu achilie. Kama mtu huyu ameshikiliwa na jeshi la polisi kwa sababu ya ubadhirifu wa mali 1, 2, 3, ili aachiliwe inabidi itolewe kitu mbadala kulipa fidia. Huyu mtu afanyaje? Aachiliwe. Sio inafanyika hivi? Amen. Amina. Amen. Sasa kama wewe umekushikilia, unawalipa nini ile kwa chini? Huna chochote kufanya. Yesu ilibidi aimwage damu yake yeye kama malipo. Ndio maana anasema wewe ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Kuhani. Ndio na nafasi ya kuingia sasa kufanya upatanisho, kufanya ukombozi. Ni nafasi ya kikuhani. Ufalme ni kutawala. Amen. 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 Sasa kama wao waliwatawala, mauti ilitawala, dhambi ilitawala, maagano yalitawala, magonjwa yalitawala, basi wewe unapoingia kwenye agano la Yesu Kristo, moja umefanyika kuhani, pili umefanyika nani? Mfalme. Akatununua kwa damu yake, akawafanya kuwa makuhani na wafalme kwa Mungu wetu. Una nafasi ngapi? Ukuhani unadili na makosa yaliyofanyika kwenye ukoo wenu. Yale maagano yaliyofanyika kwenye ukoo wenu kinyume na Mungu, akaingiza kwenye mikataba ya kishetani. Ndio unalipa damu ya mwana kondoo, unasimama kwa toba, nikatafuta mtu ili hasira yangu isije kawaka nikawaangamiza. Amesema nilipokosa nikamwaga hasira. Ufalme sasa unasema kuanzia leo ukoo huu utatawaliwa na nani? Na Yesu. Kuanzia leo ukoo huu utatawaliwa na roho ya utajiri. Wewe ndio mfalme, unatawala sasa. Bwana asifiwe. Kuna mwingine ashabebwa na usingizi hapa. Huu umemilikiwa. Yaani umeshikwa kabisa. Sina shaka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Waamuzi 6 mstari wa 14 na 15. Mkato 25 na 26. Chapchapa. Mstari 14 na 15. Nitasoma. Bwana akamtazama akasema, nitasoma. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi nimekutuma? Akamwambia, Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini. Kwenye tafsiri ya Kiswahili cha kisasa, jamaa amesema ni ukoo wangu. Amen. Anasema ukoo wangu ndio walio maskini sana. Huo maskini huo, kwa mujibu wa somo letu, kuna mtu mmoja alifungua nini? Mlango. Amen. Ukoo wetu ndio walio maskini sana. Wewe unajua ukoo wenu una roho gani ambayo imewakamata na kuwamiliki? Familia yenu unajua ni kitu gani kimewashikilia? Anasema jamaa zetu ndio walio maskini sana katika nini? Manase. Katika Manase, Na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. 25. Mungu anajua shida ipo kwenye familia. Rebeka, nitasoma. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia. Ikawa usiku huo huo Bwana akafanyaje? Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili. Naam. Wa miaka 7. Ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako. Ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo. 26 nasemaje? Ukamjenge Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ng'ombe hii kwa taratibu zake. Ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa sadaka kuteketezwa kwa kuni ya ile Ashera uliyoikata. 24.
Amesema hapa mstari 25, ukaibomoe madhabahu ya nani? Ya Baali alionayo baba yako. Hilo mateso yatoki mbali. Baba yako, mama yako hayatoki mbali. Hakuna za kutafuta kwa alikuwa babu wa babu ndio mchawi. Baba yako, mama yako. Sisi ndio vizuri kabisa hiyo siku yao. Tunaposimama toa sasa hiyo sadaka yako. Malaika wanaimba wastahili, wastahili, wanakuabudu wakisema wastahili, wastahili. Kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia, mwambie Mungu, mimi Bwana akutoe. Ikiwa kuna mtu mmoja aliingia maagano, ndio mmeshikiliwa na uchawi, ushirikina umewashika, wewe ni ukuhani wa kifalme. Chukua nafasi wiki hii mwenyewe binafsi ya kufunga angalau hata siku ngapi? 3. Omba Mungu. Bwana asifiwe. Ikiwa mambo haya bado yapo yanatesa familia na ukoo, na unajua kabisa kuna vitu vimetushikilia kwenye familia na ukoo, ushauri wangu kwao, sisi wengine tushatokaga huko. Mimi sitaki kumsemea na mke wangu, na madumande yake kwao. Kwangu mimi, Bwana kwa sifa, haleluya. Chukua siku ngapi kufunga, kumwambia Bwana binafsi, naomba unitoe kwenye madhabahu zilizotushikilia kwenye familia, roho zilizotushikilia kwenye familia. Tumesema kule namna ya kushughulikia, tafuta kujua nini kinachoutesa ukoo wenu, si ndio? Tafuta kujua nini kilichoshikilia ukoo wenu. Wewe unajiona kabisa hakuna mwenye nafuu kwenu. Gideoni anamwambia Mungu, nitawaokoa kwa jinsi gani? Ukoo wetu sisi ndio walio masikini. Wewe nikuulize swali, ukoo wenu ndio walio hawalewagaji, hawazaji, hawajengaji, hawasomaji. Ukoo wenu ndio walio nini? Hiyo chukua mwenyewe hatua ya siku ngapi? Nimesema unajua kilichowashikilia, na tumeshasema hapa tunakataa kufanyaje kushikiliwa. Nazungumza mimi hapa, asema Hansi, sio roho Bwana. Nakupa shauri, siku ngapi? Naomba usimame maji. Simelekeza kwenye speaker. Siku ngapi za kumwambia Mungu na kumaanisha kwamba nakataa kuendelea kushikiliwa. Sasa umeshapambanua nini kilichowashikilia. Mimi nijipambanua. Wa kwanza nilikuwa ni mwenyewe. Pili, naangalia upande wa baba yangu kule uchawi. Tatu, naangalia upande wa mama yangu mizimu. Unachomokea wapi? Ni watumishi sawa, Mungu ameniita sawa, lakini kuna viwango unaona usogei, kuna vitu unaona havisogei. Lazima ufike mahali ujipambanue mwenyewe. Sasa tunasimama hivi, kuna gharama tuliingia, ila mwenzangu na mimi ni mtu wa pachu.
ila nimekupa shauri wiki hii, jitengee mwenyewe siku ngapi? 3. Hii njia ya kwanza ndio wengi sana unamilikiwa na yeye. Uko wewe unashikiliwa, unamilikiwa, unajua. Mbaya zaidi unajua kabisa kwenye ukoo wetu kuna wachawi, unajua. Mbaya zaidi unajua kabisa kwenye ukoo wetu kuna madhabahu ya uganga, unajua. Wewe ndio mnawachi kwa sababu mnakimbizana naye. Yule anasemaga ni mchawi ndio mnatafutana naye. Jua my friend, upo kwenye covenant. Ni wewe binafsi kuchukua hatua. Bwana asifiwe. Na umwambie Mungu dhabihu hii. Najua damu yako ilimwagika kuninunua. Baba, na mimi naingia gharama kwa dhabihu hii, najitoa huko. Kila madhabahu nishikilia Bwana, sikaniachie. Siku ngapi nimekwambia? Siku ngapi? Ni mimi nakushauri. Ni mimi nakushauri. Bwana asifiwe. Tuliingia gharama ya siku 30, 40, nifunga siku 70. Unajua ule mwaka jana, si mwaka juzi nikafunga siku 100. Yote unatafuta nini? Kuna maeneo unaona umekwama, lakini aliyekumiliki na kukushikilia lina nguvu. Nilipofunga maombi siku 70, nakumbuka ile siku ya kwanza nilianza Jumapili, nakumbuka. Na nikaweka agano, sitalala nyumbani mpaka siku zote 70. Nilikuwa nalala hapa. Nikiwa nimelala hapa, nilijilaza hivi usiku. Nikaona dude kubwa limesimama mbele yangu, kubwa. Lina hasira. Nimenyosha mikono hivi. Nilishangaa kuna mtu mwingine kama mimi ametoka ndani yangu. Niliona mkono mwingine unatoka kwenye mkono, unatoka hivi. Lakini mkono unatoka kwenye mkono una moto. Alipotea. Nakumbuka hii Jumanne ilikuwa ni ibada yetu hapa. Nikasema asante kwa kuja bila kibali. Na waruhusu tena mje. Nilimaliza siku 40, hakuna nijitokeza tena. Dude gani lilokamata, lilowashikilia? Na litaki utoke. Na wale waliowashika wanawashika sana. Nasema yuko mwenye nguvu za kiroho amewashika. Hakuna mwenye nafuu ya kuchomoka. Unahitaji ziada ya kufunga. Mimi nimekushauri siku 3. Usiniige mimi ukaenda 100, hujapewa maelekezo wewe. Ila kama unataka kuendelea kwa hivyo hivyo, mimi I'm very sorry. Bwana asifiwe. Kila mafanikio unayoona nyuma yake yana gharama. Iwe ni ya kichawi au ni ya kimungu, nyuma yake yana gharama. Hata hao wachawi sisi, nadhani nimekueleza hii story. Asante Yesu alikuja kunichoropoa. Unayemwona mafanikio ya kichawi, muulize. Kuna wengine walala kaburini siku 7, si ndio? Walifukiwa siku 7, mtu kafukiwa. Usifanye mchezo. Kila mafanikio na siri yake nyuma. Usifurahi kuona mtu anaendesha jeti, anaendesha Rolls Royce, ndogo. Kuna gharama. Ile nasema usione hasira kwa mtu afanikiwaye kwa njia zake mwenyewe. Mwisho wake ni uharibifu. Amen. Nimekupa tu ushauri. Ukijitathmini kwamba kwenye ukoo wetu, kama ndivyo jitathmini, kamuuliza Mungu, kitu gani kinachoendelea? Mamangu alifanya nini? Katika ile maombi, siku ya siku ngapi sikumbuki. Nilikuwa pale kwenye madhabahu. Nikaona mama yangu ana tumbo liko hivi. Na muona mtu mwingine mbele yake amejifunga kama kibwebwe hivi. Amechukua majani, kuna bakuli liko hapa, anachovya, anampiga kama kwenye tumbo. Mama vikiumanaga anasemaga, wewe ulitaka kuniua. Ulikatupa ni miezi 12. Nikasema miezi 12 kwa tembo. Sasa utajua hii miezi 12 na sio miezi 9. Jamani, kwa nawinda nini? Alishaona kesho ya mtu. Ila aliyembeba huyo mwenye kesho yake hajui alichokibeba. Sasa angalia, anaenda kutafutia msaada wapi? Kwa sababu hajaokoka. Alikwenda kwa nani? Kwa waganga.
unajikuta wewe tangu kwenye tumbo la mama yako wewe ni mali ya wale kule, na wana nguvu ya kukufuatilia kwa sababu ulishakabidhishwa kule uji. Una heri wewe uliyezaliwa mama yako ni ameokoka, baba yako ameokoka. Wana heri ya kina Joshua. Ile kitu zao kwenye familia za madumange tunajielewa wenyewe. Kama bibi yangu mimi ni mtu wa mizimu na nimezaliwa kwa bibi, najiuliza swali, huyu bibi alinifanya nini mimi? Ni watu wa dawa mkishamba. Na nimechelewa kuzaliwa, nilifanywa nini? Ni kweli Mungu amekuita na utumishi, unaona maono makubwa, ndoto kubwa, lakini mbona sioni kupiga hatua? Kwa jamaa sema unaenda wapi? Unapiga hatua hivi unavutwa tena. Kwa kwetu wewe. Ili uchomoke hapo. Unahitaji gharama brother. Unahitaji gharama. Unahitaji gharama. Ninakushauri ingia siku 3. Tutakwenda mbali zaidi ni wewe. Na ile kwenye siku 3 nini Mungu atakachokifanya. Ila jitathmini. Ukiona uko wewe uko salama, kula sana my friend. Sawa Na unipigie simu, baba mimi uko wangu fresh, nitakusaidia, nitakuleta nusu kilo ya supu. Bwana asifiwe. Shika sadaka yako. Sema Baba, kwa jina la Yesu. Asante kwa agano la damu ya mwana kondoo. Asante kwa agano la damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu, niko hapa kuhani wako. Nabeba ukoo wangu. Nabeba familia yangu. Ninaomba toba. Ninaomba rehema. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kama kwa mtu mmoja tukaingizwa kwenye maagano mabaya, yametutesa, yametusumbua, hatujui walipatana nini na hiyo miungu, walipatana nini na hizo roho za uchawi. Inawezekana sio mimi, sio upande wa baba yangu, sio upande wa mama yangu, ni upande wa mwenzangu ambao tumeunganishwa kwa mwili mmoja. Bwana Yesu, inawezekana ni kaka yule au dada yule niliyetembea naye kimwili, sikujua maagano aliyoingia. Ukoo wao una maagano gani? Nikaingia kwenye yale maagano, maisha yangu yakanidikia pale. Biblia inasema aliyeumba na kahaba ni mwili mmoja naye. Sikujua maagano aliyoingia mtu, maagano aliyonayo mtu kwenye ukoo wao, kwenye familia yao. Nilipokutanishwa naye, nilipokuwa naye kimwili, matatizo yakaanza, shida zikaanza. Nimeingia kwenye ile agano lao, nimeingia kwenye maagano yao. Yesu, natubu, naungama, naomba unisamehe. Bwana, madhabahu yalishikilia, maagano yalishikilia. Bwana Yesu, nisamehe kwa ujinga wangu, kwa upumbavu wangu. Leo ninajutia makosa yangu. Naomba unisamehe. Agano lolote lililo hai, linalonimiliki, linalonishikilia, linalonifuatilia, linazuia hatima yangu uliweka ndani yangu, ile nyota uliweka ndani yangu ising'ae. Bwana Yesu, agano la makaburini walioliingia, ndio maana naota ndoto niko makaburini. Bwana Yesu, naota ndoto niko kule kijijini kwa wazee wangu. Bwana Yesu, nasimama kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mizimu
mliotushikilia kama ukoo, kama familia, nasema leo kama kwa mtu mmoja utatushikilia, nami nasema leo najinasua. Ninyi mlionishika sana nakataa kuniachia. Umaskini ulionishika sana, laana ilionishika sana, uchawi ulionishika sana, uganga ulionishika sana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mkombozi wangu ni hodari. Bwana majeshi, Bwana majeshi, hilo jina lake. Leo ananitoa, leo ananitoa, leo ananitoa. Unamaanisha unachokisema? Unatoka, Farao wako anakuachilia. Ni wewe mtu mmoja unatolewa. Ukitoka wewe, toa na ndugu zako. Una hatima kubwa kama Gideoni. Madhabahu ya baba yako imekumiliki. Unajua ni maskini, wewe si maskini. Una akili kubwa ya kusoma, hamu ya kusoma imeondoka. Hujajua waliowashikilia na wanazuia msisome. Kama hujachoka na kuchukia hiyo hali, kutoka sahau. Lazima umaanishe. Unajua unayoyapitia. Wengine mnajua njozi zenu unazozipitia. Ukitazama kulia na kushoto, wasomi hakuna kweli, waliofanikiwa hakuna kweli. Unataka ufanye mambo ya mzamzaa. Unakuta watoto wanapokusumbua, unaambia masuala ya Mungu hawaelewi, usiwakasirikie. Yupo aliyewashikilia, ana nguvu. Na wewe ndio hivyo, mambo yako kungaunga. My friend, chukua hatua, ingia gharama. Ingia gharama. Ingia gharama. Tumekataa kushikiliwa na wao. Tumekataa watoto wetu kushikiliwa na wao. Tumekataa uchumi wetu kushikiliwa na wao. Tumekataa. Lazima umaanishe. Sema katika damu ya Yesu Kristo. Katika damu ya Yesu Kristo. Na haribu kila agano la damu. Kila agano la damu waliloliingia wazee wetu, mababu zetu, wazazi wetu, mama yangu, baba yangu, bila nikujua lile agano, lile patano na miungu ya roho ya uchawi na roho ya uganga ya kutumiliki na kutushikilia. Nasema leo nakataa kuwa miliki yao. Ninakataa kuwa mali yao. Ninakataa. Sema ninakataa. Sema ninakataa. Nasema ninakataa. Sema ninakataa. Nasema nakataa kushikiliwa, kumilikiwa, kutawaliwa. Sema nakataa. Sema nakataa. Bwana Yesu, kupitia damu yako, kupitia damu yako, sadaka hii naiambatanisha na sadaka ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu. Inakwenda kwenye ulimwengu wa roho, mahali waliponishikilia, mahali walipokabidhiana, mahali walipokabidhiana. Ninaamuru leo, naamuru sasa, nawalipa. Achia maisha yangu, achia baraka zangu, achia nyota, achia. Nasema achia. Madhabahu niachie, mizimu niachie, uchawi niachie, uganga niachie, wewe jini niachie, wewe pepo niachie. Sema niachie. Sema mara ya pili niachie. Sema mara ya tatu niachie. Sema mara ya nne niachie. Sema mara ya tano niachie. Sema mara ya sita niachie. Sema mara ya sita niachie. Sema mara ya sita niachie. Kama Bwana alivyostarehe siku ya saba, unastareheshwa. Sema mara ya saba niachilie.
la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Ninaomba mkono wako. Ninaomba mkono wako. Ndio unishike. Mkono wako. Ndio unishike. Ushike familia. Ushike ukoo wangu. Mkono wako Yesu. Mkono wako Yesu. Unishike. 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 Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Nishikwe na wewe. Nishikwe na wewe. Nishikwe na mizimu. Nishikwe na wewe. Nishikwe na wewe. Nishikwe na mapepo. Nishikwe na wewe. Nishikwe na maagano ya uchawi. Nishikwe na uganga wa kienyeji. Yesu nishike. Yesu nishike. Leo navunja yale maagano. Navunja yale mikataba walioingia wao. Walioingia wao. Nakataa yale mapatano yao. Makubaliano yao. Ule mkataba walioingia umevunjika. Sema umevunjika. Sema umevunjika. Sema umevunjika. Kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu. Naingia agano na wewe. Naingia agano na wewe. Nishike wewe. Nishike wewe. Nishike wewe. Kwa jina la Yesu. Nishike Bwana Yesu. Kwa mkono wa afya. Mkono wa utajiri. Mkono wa mafanikio. Mkono wa neema. Mkono wa baraka. Nishike Yesu. Nishike Yesu. Nishike Yesu. Nyosha mkono wako juu. Baba, sadaka inaongea. Sadaka hii ikaongea kwamba leo tumekataa kuendelea kushikiliwa na waliotushikilia kupitia uhalali wa wazazi wetu, mababu zetu, mababu wa mababu, kupitia waliofanya wazee wetu, wazazi wetu, kabla tujazaliwa tukiwa kwenye viuno vyao, kabla tujazaliwa tukiwa kwenye matumbo yao. Leo tumekataa kushikiliwa. Ndio sadaka ikaongea, ikapigane na waliopata uhalali wa kumiliki ukoo na familia. Ulitununua kutoka kwenye kila kabila, lugha na jamaa na taifa, ili upate mtu mmoja atakayeamua kuumilikisha ukoo kwako, familia kwako, taifa kwako. Niko hapa kwa jina la Yesu Kristo. Nitumie Bwana kubadilisha historia mbaya chafu tulioikuta kwenye familia ya ndugu kwa ndugu kuoana. Familia, historia chafu tulioikuta Baba, mengine ni aibu hata kuyazungumza. Ni aibu kuyazungumza. Tumeyakuta, tumeyasikia. Hatutaki tuyaone kwa watoto wetu. Hatutaki tuyaone kwa uzao wetu. Baba, nimesimama hapa kuvunja na kuweka mstari. Hayatakuwa kwa kizazi chetu. Tunakumilikisha wewe, ndio ushikilie kizazi chetu. Wewe ndio umiliki uzao wetu. Watoto wetu wanatusumbua, kumbe ni yale maagano yaliyotushikilia kwenye ukoo. Wanafuatilia, wanasema ni wa kwetu. Leo watambue kwamba si wa kwao. Tumeweka mpaka, watashikiliwa na wewe Yesu. Kama walivyotukabidhi na unasubiri ukabidhiwe, tunakukabidhi. Ninakukabidhi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yatosha watu walivyokufa kwenye koo zetu kwa sababu ya mtu mmoja kuingia maagano ya mauti na usi. Yatosha. Tulivyozika yatosha. Hatujui vifo vinatokea wapi. Kumbe kuna mtu anayejua siri, amekufa na hiyo siri. Hatujui. Yesu, siku tatu za mtu aliyesikia sauti hii zikawa ni siku tatu za kutoka, za kuachiliwa kwa jina la Yesu. Kama Farao aliwaachilia watoke na mali zao, ndivyo alimiliki ukoo wetu. Atatuachilia tutoke na mali zetu na mafanikio yetu na baraka zetu, katika jina lenye nguvu la Yesu. Ninaomba ya Baba, nikikubariki na kukutukuza kwa utukufu wa jina la Yesu. Kila lina mwili aseme amen. Sema tena amen.